Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubaida Kome, mkalimani wa ishara nimeresha OIT. Tuanze kwa taarifa za tanzia ambapo rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki ameaga dunia. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza rasmi kifo cha Mwai Kibaki Ijumaa katika hotuba kutoka katika ikulu ya Nairobi. Kwa heshima ya rais Mwai Kibaki, rais ametangaza Kenya kuomboleza kifo chake hadi wakati atakapozikwa na kuagiza bendera kupeperushwa nusu mlingoti kote nchini na hata kwenye maeneo ya ubalozi wa nje ya nchi. Ni mara ya pili kwa rais Kenyatta akiwa yungali afisini kutangaza kifo cha rais mstaafu. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anatufungulia taarifa zetu kwa taarifa hiyo. It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Ni tangazo lililoacha wa Kenya kwa majonzi Ijumaa mchana, Rais Uhuru Kenyatta akitoa tangazo rasmi la kifo cha mtangulizi wake ambaye ni rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mwai Kibaki. A leader who strove so hard and accomplished so much. Akionekana mtulivu, ilikuwa mara ya pili kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kifo cha rais mstaafu. Mara ya kwanza akitangaza kifo cha rais wa pili marehemu Daniel Moi mwaka 2020. Kwenye tangazo lake la leo, Rais Kenyatta akiomboleza Kibaki kuwa kiongozi hodari ambaye hakuwa na ubinafsi. Emilio Mwai Kibaki is no longer with us in body. His spirit, legacy, values and ideals live on in each one of us and in the limitless ways that he made Kenya immeasurably better. Kuanzia leo, Rais Kenyatta ameagiza bendera zote nchini kupeperushwa nusu mlingoti nchini na katika maeneo yote ya kidiplomasia ya Kenya na nje ya nchi, na kwamba kuwe na wakati wa kuomboleza tangia leo hadi siku yake ya mazishi yake Kibaki. That President Mwai Kibaki shall be accorded a state funeral with full military honors and protocols being rendered and observed. Serikali imepongezwa jinsi ilivyotoa habari ya kufariki kwa rais mstaafu Kibaki kwa Wakenya, kinyume na hapo nyuma ambapo taarifa zilisheheni kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii kuhusu kifo chake. Ikulu wakishikilia taarifa hiyo hadi rais alipohutubia taifa. Marehemu Kibaki na Rais Kenyatta wamekuwa na uhusiano mwema na wa karibu, japo wakati mmoja walishindana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Kibaki akimshinda Uhuru. Kibaki amesemekana kuwa mlezi wa kisiasa wa Rais Kenyatta. Mnamo mwaka wa 2007, licha ya kuwa katika upinzani na kambi ya ODM, Kenyatta alitangaza kumuunga mkono Kibaki kuchaguliwa kwa awamu ya pili na kukabidhiwa wadhifa wa naibu waziri mkuu na waziri wa fedha wakati huo. Anakabidhiwa hivi sasa. Rais Kenyatta aliishia kuwa mrithi wa marehemu Kibaki mwaka 2013, akikabidhiwa ala za uongozi kwenye hafla ya uapisho wake Kasarani. Haya, tumshangilie kwa makofi. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua amesema tayari kamati ya kuandaa mazishi ya Kibaki imetangazwa na itakuwa ikitoa taarifa zaidi kuhusu maandalizi ya mazishi hayo. Rais mstaafu amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Pilka-pilka za kila aina zitashuhudiwa katika kipindi cha siku kadhaa zijazo, haswa hapa katika hifadhi ya maiti ya Lee, wakati ambapo matayarisho ya mazishi ya marehemu Mwai Kibaki itakuwa ikiendelea. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi. Baada ya kustaafu kwake, marehemu rais mstaafu Emilio